kwani huyu Bernard anakuja kazi saa ngapi? Anakuja mapema. Leo sijui amechelewa wapi. Hii kazi itafanywa hivi. Kama mlemewa na kazi aniambie nitafute fundi mwingine. What's the problem now? Huyu ndo mtu naambia niambie niendelee kufanya kazi na yeye. Ndio mwenye hii nyumba yuko na kazi nyingine msupervising kwa hiyo. Sitaendelea kwa chunga chunga hapa kama watoto. Nimefanya kazi na Bernard kwa muda. Najua shida yake ni hizi pombe haramu. Habari boss. Basi kwa natarajia ti leo utatupendelea. Lazima nikutangazie nikikuja hapa. Hapana. Nivele nikuwa na ka emergency kidogo nikuwa na shughuli. Emergency gani Bernard? Zoea kuongea ukweli. Otherwise you lie yourself out of a job. Endelea tu hivyo hivyo sasa. Mkubwa, kuna rafiki yangu alikuwa ameshikwa na polisi. Alikuwa ameenda kunywa huko kwa mapimo. Alafu kidogo kidogo polisi wakafika, wakamshika. Na sasa shida pia ni bibi yake ako na mimba. Ikabidi tu nimshughulikie. I know you have a drinking problem. Lakini sitakubali uendelee kuniharibia kazi. And yet you're getting paid. Drinking problem sina hiyo mkubwa. Sama linishughulikia mkubwa. In fact nimeamua boss from today henceforth. Sitawahi chelewa. Unajua hii tabia yako ya kukunywa pombe haramu ndio ilifanya ukafukuzwa kwa ile nyumba ulikuwa unajenga pale juu. Nikakuhurumia, nikakuleta hapa. Boss niamini tu wapi. Mimi nimekuwa mtu hata sijaenda kwa mapima mimi. Unaona Sam alinipeleka kwa base nyingine hapo ya nini? Bernard. Eh? Chukua vitu zako zote. Toka hapa. Boss. Toka! Ndio umeniangusha jo. Wewe mdozi amenipigia kelele za kutosha. Wachana tu na mimi. So jo biende tu hivyo. Isori si mko mbonga. Adinga kupeleka base yangu ya kukata. Base 254. Nikakupiga intro kwa ile pombe mimi kwa gana kata. Pombe safi. BSN. Hadi tukagana ati burudani. Ni after wera. Yani hata wewe huwezi kuniamini kwamba sijakunywa pombe. Nimekuambia tu vizuri hapa. Mimi huko best yangu alikuambia na kumapima. Unaona? Kidogo kidogo huko makarao akafika, akashiku. Sasa mimi hata dalizo namsaidia ni kwa sababu bibi yake ana mimba. Anaweza jifungua anytime. Ndio maana mimi namshughulikia. Mimi nafilizi mradi zako na hao si wa mama pima zinafaa kuisha. Ama hizo job itaishia. Na ukifutwa job ni familia yako ndio itasafa. Ha? So hizi story zote uko nazo na mama pima na wateja wake. Unajua kwanza mada yako busy. Na wewe unaribu tu busy yako hapo. Sawa, nimekusikia. Wani nyenye unaona mtu aje yani? Yaani mtu hizi change. Mzae, dosi amejam. Na ako serious atafuta job sasa. Just because when you are ndana ni bonge naye inaonekana za mwingiza. Ongea Sam, ora nijua tu vizuri sana. Mimi siite na kazi. Hii ni mara yangu ya kwanza. Eh? Ongea tu na yako bali unarudisha kazi yake. Ningependa usamehe bana. Najua Bernard ni fundi mzuri kabisa. Lakini nimechoka na hii tabia yake ya kukunywa. Tena pombe haramu. Angalia. Kila mtu alifika kazi mapema. Mpate tu last chance. So sasa tutaongelea jioni over drink. Tunaweza enda naye. Sawa. Carpets. Nakwambia,
Cheers. Beer. Ni Seneca. Yes. Beer Safi. Beer Safi. Furahia maisha, pewa moja pia. Ay, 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 ay.